show. Harusi maua, nari nari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi, tufike bi. Leo hi. Nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike bi. Leo hi. Waleona, wakatulusu, wafuraha, wakasema hey. Tumbe wabariki, na mwenyezi maulana. Hata tubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweet, sweet, sweet. Haikuwa rahisi, hey. Tufike bi, leo hi. Na hapa tulipo, hiyo siku yetu ipo. Kila kitu ni moja. Tuwe pamoja. Upendo na ongeza. Nawe ongeza. Heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike bi. Leo hi. Yato mengi mengi, tupande nayo. Fiti ni kuheshimu. Heshimu, mahaba moto moto. Yawe ni wimbo, wetu yawe waridi. Yakanukie. Walikuwepo, walitamani. Nao watafunga harusi. Wakaparangana, haikuwezekana. Tusingefika, hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni zito. Haikuwa rahisi, tufike bi. Leo hi. Na hapa tulipo, hiyo siku yetu ipo. Muhimu ya harusi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike bi. Leo hi. Na hapa tulipo, hiyo siku yetu ipo. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Na tutakumbushana, kukaa na Mungu, familia ya Mungu. Huja upendo, wema kwa ndugu wote. Pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
makofi kwa biarusi tumpigie biarusi makofi tushangilie haleluya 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 eh wanaingia kwa taratibu na kwa njia smart sana inuka uangaze wewe wanaingia kwa njia ya kupendeza hiyo Anapura musiku kula Huu musiku jema Yes Yes, yes, yes Tuwashangirie mara tena na tena Tushangirie, tushangirie, tushangirie Tushangirie, tushangirie, tushangirie Naona wanatembea kwa utaratibu Watoto wakiwa very smart Wakishangirie msafara wa kiarusi Ndio, naona tunaendelea vizuri Na sasa nataka kutoa mpangilio huu kabla hawajaketi. Tafadhali sikiza vizuri. Kama wewe ni mama na baba wa kijana. Kama wewe ni mama na baba wa kijana ambaye ni bwana harusi siku hii ya leo, tafadhali utaketi na kijana wako mkono wangu wa kulia. Wazazi wawili, baba na mama wa ndugu Moses wao karibu na kijana wao ni mama tu na baba wao ndio wataketi na kijana nasema ni mama tu na baba wataketi na kijana alafu itakuwa hivyo na msimamizi wao kwa raini ya kwanza upande wangu wa biarusi mama na baba wa biarusi viketi vina vya kwanza pamoja na msimamizi wao Watoto wadogo watawafuata kwa raini ya pili na wengine wasimamizi watakuwa kwa raini ya nyuma. Hivyo hivyo kwa upande wa vijana, watoto wadogo watafuata na kisha wasimamizi wakubwa wawe nyuma ya watoto wadogo. Kama hawatatoshea watapiga kona kwa hiyo raini ya kwanza kwenye hiyo raini ama kwenye hiyo row ya kwanza. Vile sana watachukua viketi vya kwanza kama hawatatoshea lakini viketi vilivyotengwa ni vya biarusi wazazi wao wawe kwa viketi vya kwanza wasimamishi watoto wadogo wawe nyuma na kisha wengine wafuate kama hawatatoshea waketi kwa laini ya kwanza ya hiyo roho lakini msichana fanya nilivyosema kama wewe ni mama na baba wa msichana kuwa viketi vya kwanza tusiwe na hali ngumu ya kuwatafuta tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana kwa kuwa tulikusudia harusi hii iweze kufika na kuanza na Mungu kwa majaliwa yake imeweza wameweza kufika tuliowatarajia na mambo imeendelea vizuri katika jina la Yesu tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana tumshukuru Mungu umbali huu ambao umetuleta baba wetu wa mbinguni uishie milele kwa jina kuu la bwana wetu Yesu Kristo toja mbele zako tukuhimidi bwana kwa sababu mambo yaliweza kuombwa na watu wako tuliweka mahitaji mengi na mipango mingi mbele yetu kuhusiana na siku ibada na utubariki tukiwa katika sherehe ya harusi hii katika jina la Yesu Kristo uinuliwe Mwenyezi Mungu kwa sababu na makusudio mema pamoja na siku hii pamoja na watu wako Bwana katika jina la Yesu Kristo tumejiweka kwako Bwana tukijua kwamba siku hii itakuwa yenye heri kwa wote wanaofanya harusi na hata katika ibada yetu Bwana umeandaa mema kwa ajili ya mioyo na maisha yetu hata ya baadaye katika jina la Yesu Kristo uinuliwe na umidiwe Mwenyezi Mungu kwa sababu kupitia kwa neno lako la siku ya leo Bwana utabadilisha mioyo ya wengi utawapa tumaini wasiokuwa nayo kwa kuwa hayo ndio makusudio yako kuwa binti yani Bwana tukuombea
utupe neema ya uhusiano mwema, utupe neema ya kujua makusudio yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kukutarajia. Kila mtu aseme amen. Tuunganishe mikono yetu tumpagie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, na tunaianza moja kwa moja na wabisha wana praise and worship kwa sababu I'm
I'm not afraid of the dark.
I'm gonna go to the hospital.
Tusimame mbele za Bwana kwa imani ile.
kwa sababu tungetaka kuomba haraka kwa mambo mengi yaliyoko mbele yetu kwa kuwa mengi ni mazuri. Karibu sana Oga. Tumpigie Oga MST makofi anapotuletea matangazo katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya tena. God is good and all the time. Wow, and that is his nature. Sina budi kuleta matangazo ili tuweze kuendelea na ratiba hiyo nyingine. Na tangazo la kwanza ni kwamba tarehe 23 ni Friday ijayo, December 22. Tutakuwa na kesha hapa katika main branch. Kesha hii ni ya RCA, kanisa letu la hapa na la juu. Na kwa hivyo tutakuwa mahali hapa kuanzia saa 2 na nusu mpaka saa 11 asubuhi. Hii kesha ni ya kanisa lote. Na kwa hivyo naposema RCA namaanisha marakibishi kidogo, naomba radhi. Tumebadilisha hiyo kwa sababu iko karibu sana na ya kuruka mwaka, na kwa hivyo tumeibadilisha. Badala ya kuwa nayo tarehe 23, tutakuwa na half kesha tarehe 31 tukiruka mwaka midnight, kutoka saa 2 na nusu mpaka saa 6 kamili. Itakuwa ni kesha ya kuruka mwaka, na kwa hivyo zote tumearikwa mahala hapa, na itakuwa ni vizuri kama kanisa. Natangaza ile lingine kwamba siku ya leo tunasherekea harusi ya Ridian pamoja na Moses, na tutaendelea na ibada kama kawaida, ili baada ya kumalizia kiongozi atampasha ya pasta ili aweze kuendelea na ratiba hiyo nyingine. Kwa hivyo tuko mahali hapa kwa sababu ya ibada ya kawaida na ibada ya harusi, na ni vizuri. Christmas tarehe 25, tunaomba kanisa lote tuweze kujitolea kwa sababu ya wale ambao pengine hawana uwezo, ili waweze hata na wao kufurahia. Kwa hivyo tunaweza kuleta chakula hapa kanisani. Unaweza nunua unga moja wa mahindi, unga wa ngano, unga tia mia kile ambacho Mungu atakubariki nacho, sukari, maziwa, ulete hapa kanisani, ama fedha. Unaweza jitolea fedha, manake hata nazo pengine zinaweza gawa kwa wale ambao wana mahitaji, wanunue kile pengine watahitaji. Waweza kununua unga pengine amepatiwa unga na mtu mwingine, na kwa hivyo hata fedha ni sawa. Kwa hivyo Christmas tarehe 25 Jumapili hiyo, na kuanzia sasa na kuendelea itakuwa ni vizuri, ili tarehe 25 tuweze kuwapatia wale wote ambao wana mahitaji, na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo nimesema chakula na hata fedha, kile ambacho Mungu atakubariki nacho, endelea kuleta hapa kanisani mpaka tarehe 25 ili tuwapebe, na itakuwa ni vizuri. Tangazo hilo lingine ni kwamba hapa niko na bahasha za Christmas, na tulipeana siku ya Jumapili. Wale ambao walikuweko tuliwapatia, na hata leo tungependa kupasha wale pengine hawakuweza kuzipata siku ya Jumapili, pengine hukuweko na pengine huko hapa siku ya leo. Ningependa nimpatie ndugu yetu Erastus, ni vizuri tu pita tu hivi, pengine kuna mtu hakuweza kupata siku hiyo, na akipata itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo anapoendelea, naendelea matangazo machache ambayo yamebakia, na itakuwa ni vizuri anapopeana hizo bahasha kwa wale pengine hawakuweza kuzipata Jumapili iliyopita, maanake tulizipeana. Narudia hilo tangazo la Christmas ya kwamba wale ambao wana mahitaji, siku ya Jumapili ya tarehe 25, kile ambacho kitakuwa kimefikishwa hapa kanisani, iwe ni chakula,
kwa in kind, pengine unga, pengine sukari, pengine fedha, watahitajika kufika hapa kanisani siku ya Jumapili 25, na baada ya ibada watapewa na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo kile chochote ambacho kitakuwa kimefikishwa Jumapili 25 hiyo ya Christmas, utakuwa mahara hapa, na ili kile ambacho kitakuwa kimefika tutakipeana kwa wao ambao wana mahitaji na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo naona kama namalizia matangazo, na kwa hivyo sina budi kurudisha mkutano kwa kiongozi ili tuelekeze mahara hapo pengine. Mungu awabariki sana mnapotekeleza hayo matangazo. Asante sana kiongozi ambao ameweza kutuletea matangazo. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya matangazo hayo. Matangazo huletwa kwetu ili tujue namna ama taratibu zilizoko mbele zetu na tuweze kuzifuata, kwa sababu kwa njia hiyo tunapata mwongozo wa kanisa. Tunajua ni yapi ya kutekeleza leo, wiki ijayo, ama wakati mwingine ulioko mbele zetu. Kwa hivyo matangazo hutupa uelekezo, na ni vizuri sana ndugu, asante kwa kuletea matangazo. Wakati wa sasa na wakaribisha wana praise and worship, na kisha kabla hawajaanza kutuongoza katika kuimba, tuweze kumwamkia Reverend Florence aweze kuombea sadaka na matoleo mengine ambayo umeyaleta katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo Reverend Florence, karibu praise and worship, pia mtaungana nasi tunapoendelea kuongozwa kusifu. Tutaleta matoleo yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tupigie Reverend Florence makofi anapokuja kutupa uelekezi wa matoleo. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God, everyone. Amen. Tuko na furaha. Tuko na furaha. Ni siku ya harusi. Wacheni tushukuru kwa sababu ya matoleo katika jina la Yesu. Tukushukuru Mungu Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Adhuhuri ya leo, kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ni mumba wetu, tunakupa sifa, tunakupa heshima na utukufu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kutupenda, kutupa siku hii ya leo na kutuleta katika nyumba yako. Tunafurahi sana Bwana kwa sababu katika nyumba yako ni mahali ambapo ni nyumba ya mkate. Na katika makutano ya watu wa Mungu, wewe baba yetu hushuka na hutenda mambo makubwa na ya ajabu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya nafasi hii ya kutoa sadaka zetu na matoleo mengine ambayo tunayo mbele zako Bwana. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu, tunapofanya hivyo ukaweza kutupokelea, kwa sababu Bwana tunakupenda na pia wewe Bwana unatupenda. Niombe kuagiza tusifike mbele zako mikono mitupu. Ewe Bwana, tumefika mbele zako na sadaka zetu ili Jehova Mungu tukaweza kukutana na wewe. Uinuliwe na uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu ya kila mmoja aliye katika nyumba hii Bwana. Tunaponyosha mikono yetu kwa hiari, naomba ya kwamba Mungu kaweza kutubariki. Na tunafanya hivyo kwa furaha na kwa mioyo ya kujitakia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, tunaamini na pia tunashukuru. Amen, amen. Karibuni katika ibada ya kutolea Bwana. I'm going to go to the hospital.
tumewekelea sadaka zetu kwenye kikapu hiki tumewekelea kwa kiti hii ya yero. Watoto wote tutatoa sadaka zetu kwa hii kikapu kumahali hapa. Karibu. Hallelujah, tumshangilie Bwana. Hallelujah.
tafadhali aliyeketi jipe nguvu. Leo ni siku ya harusi, lazima tukamilishe. Praise God. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tunajaribu kukatisha kwa sababu ni saa saba. Si kweli? Ama ni saa yangu peke yangu? Ni saa saba na hatutaki kuyaweka sana katika jina la Yesu, ili maharusi hawapate nafasi nzuri hata ya kumalizia harusi yao. Bwana Yesu asifiwe. Acha tushukuru Mungu kwa sababu ya neno. Tulete mtumishi wa Bwana ili aweze kutunenea katika jina la Yesu. Our God and our Father, in the mighty name of the Lord, we are before you this afternoon. We want to thank you. We want to lift your holy name that is above all names. We want to thank you because of loving us. We want to thank you because of saving us. We want to thank you because of sustaining us. We want to thank you because of this young man and woman that God you have kept holy before you, my Father. And this is the goal that God you prepared for them, that they may be joined together for the glory of your name. We also want to thank you because of your servant, because God you have prepared him to speak to us, to speak to everyone who has come in this meeting in the name of Jesus. Asante kwa kila mmoja ambaye ameshika kwenye mkutano huu, mkutano mkubwa Bwana ambao umeuandaa kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika. Ndio hii ambayo Bwana imefika, inaomba ya kwamba kusiwe hata mmoja atakayeenda nyumbani bure bila kupata neno lako, bila kupata msaada wa madhabahu haya. Jina lako Bwana linaniinua, jina lako Bwana linanipa utukufu. Asante baba yangu, thank you for even my father, then that I watch in us, even from outside Kenya. My father, we pray that they are going to be blessed. They are going to be blessed in the name of the Lord. Thank you, Abba Father, because you are here with us. Thank you for your word. Bless your word, my Father. The Bible says it is a two-edged sword, able to separate man and marrow. Even this day, my Father is about to touch the life of somebody. It is going to transform the life of somebody. In the name of Jesus, Baba, tunakushukuru kwa mtumishi wako, kwa neema ya madhabahu anapotuhudumia. Bwana ukamuinue, Bwana ukamjirie kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante kwa neno, asante kwa mkate wa uzima. Tunakupa sifa, tunakupa heshima na utukufu, kwa sababu Bwana umejiandaa kutenda mema. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi wa kanisa, tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen. Amen, amen. Continue clapping. Tuendelee kupigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuunganishe mikono yetu tena, tumkaribishe mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu atuletee neno, na pia aweze kuunganisha maharusi hawa katika jina la Yesu, kumshangilia Bwana kwa makofi mazuri. Hata kama tuko na njaa, tuko wengi sana, tunaweza shangilia Bwana Yesu, tunaweza piga shangwe na vigelegele, tunaweza sikika ni siku ya furaha, ni siku ya furaha. Hallelujah. Sijui ama ni vile tuko na njaa sasa imeenda sana. Wengine tunasema tupige makofi, wengine tunasema tushangilie, na tunanyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye moja ya mwisho, tushangilie Bwana Yesu kwa neema yako. Naomba tuketi mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii mbele za Bwana
karibisha kila moja wetu katika nyumba ya Bwana, katika ibada na pia katika harusi ya siku ya leo kati ya ndugu wetu Moses Akin na dada yetu Lillian Koech. Nichukue nafasi hiyo kuwapongeza sana Moses na Lillian kwa sababu ya kufamilia na kujikaza katika ujana wenu na kujinyima mambo mengi ambayo vijana wa siku hizi wanakimbilia. Na hii katika siku hii pamoja na wazazi wenu na kanisa tuweze kulitukuza jina la Bwana. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Amen. Lillian aliponikujia ofisi akaniambia imefika wakati wake wa kuolewa, na akaniambia kwamba kuna kijana ambaye amempoosa na akanipatia majina yake yote. Nilimwambia kwamba Lillian, ninataka kuona huyo kijana. Na Moses akafika na tukaulizana maswali, na kutoka kwake pamoja na Lillian nikahakikishiwa ya kwamba wanapendana na wako tayari kuoana na ili wawe mke na mume. Tuwapigie makofi Moses na Lillian katika nyumba, katika jina la Yesu. Jambo la pili ama la tatu, nichukue nafasi hii kuwapongeza wazazi na wale ambao wamesimamia wazazi kutoka pande zote mbili kwa sababu ya kukubalia watoto wao watende mapenzi ya mioyo yao. Hamukuwazuia kwa sababu mkifanya hivyo mlikuwa naweza, lakini mliheshimu njia ambao waliamua kufuata. Wakati mwingine tunakuta wasichana na wafulana wanapanga huko nje na wanaenda hata wazazi hawajui, baadaye kunatuma ujumbe ya kwamba ni mimi niko na kondoo wenu. Na wakati mwingine mzee na mama wa msichana wanakaa muda na miaka mingi bila kujua msichana wao ako na nani, na pengine watarudi nyumbani wakiwa na tototo tuwili ama tutatu, wakati wote anaenda kuambia wazazi wake, mama na baba, huyu ndiye bwana wangu, na hatujui ifanyika lini. Lakini leo Moses na Lillian wanaifanya mchana wasi mbele za Mungu na mbele ya wazazi na mbele ya kanisa, maana sisi zote siku ya leo tunaenda kuwa washuhuda. Tuwapongeze tena kwa sababu hawakupita njia ya giza, walipita njia ya haki na nuru. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kupita njia hiyo, pia wameheshimu wazazi wao, wameheshimisha Mungu na wameheshimu kanisa na imani ambayo wameifuata toka ujarani wao. Hawajajichanganya. Nimechunguza, nimezungumza, na maswali mengine nawauliza ni magumu na siwezi yauliza mahali hapa, lakini maoni mwangu nimeshawishika na nimehakikishwa ya kwamba wameishi wakiwa watakatifu. Na kwa hivyo natangaza siku ya leo ya kwamba doa hii ni doa takatifu katika jina la Yesu Kristo. Harusi ni harusi takatifu, na wataingia katika doa takatifu kwa sababu kijana na msichana hawajaonana kimwili. Na kwa hivyo ni heshima kubwa, wameheshimu Mungu, wameheshimu pia imani, wameheshimu wazazi na wameheshimu kanisa. Situwapongeze mara tena. Amen. Ninapenda tuingie katika neno la Mungu kama vile Reverend amesema, hatuna muda mrefu, na ninafahamu ya kwamba kuna watu wataenda baka Kitale na wengine wataenda mbalimbali. Na kwa hivyo, kwa sababu siku ya leo ni ya ibada na kuunganisha harusi hii, hatuna sababu kubwa za kuwaweka katika harusi hii, na Mungu atusaidie kwa Roho Mtakatifu tuifanye kwa upesi kuliko vile ambavyo nilikuwa ninatarajia. Jina Bwana Yesu lisifiwe. Sikuweza kufika mapema pamoja na wengine kanisani. Tuna
kumekuwa na mikutano ya revival kanisani mwetu Mwamelela, na tulipanga kitabu kidogo na nikawa nimeweka daari yangu harusi hii, na nilipoeleza mchungaji Kongo ya kwamba ninaona kama Jumapili niko na harusi na sitafika, akanisihi akaniambia kwamba wacha tusimalizie mikutano ya revival Jumamosi, wewe fika asubuhi sana, nitakupatia ibada asubuhi kufikia saa 5 iwe unamaliza na umeenda. Nimemaliza saa 5 na dakika 18 na kwa hivyo nimepata nafasi nzuri sana ya kufika hapa. Amen. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ruth sura ya 4. Mgue Biblia zetu katika kitabu cha Ruth sura ya 4. Na niende kusoma mstari wa kwanza, mstari wa 3. Nisome mstari wa 2. Nikubalie kwa sababu pia hii ni ibada. Nisome baka mstari wa 11. Ninakuomba Biblia ambayo uko nayo uifungue pamoja nasi, ile Biblia uko nayo fungua. Ujumbe wangu nimeweka kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa heshima ya wote ambao hawawezi kuelewa lugha zote, nimuulize ndugu wetu Maleli atusomee kwa lugha ya Kiswahili. Ruth 4 mstari wa 2 hadi mstari wa 11. Kisha akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nani? Ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hao waliopo mbele ya wazee wa watu wangu, kama wewe utaikomboa haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitakomboa mimi. Ipo Boazi aliposema, siku ile utakaponunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Ruth pia huyu Moabi mkewe marehemu, ili makusudi umuinulie marehemu jina katika urithi wake. Basi yule jamaa alikuwa na karibu, alikuwa wa karibu, akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ijichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakikisha yote, mtu huwa kiatu chake na kumpa mwenziwe, ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boazi akamwambia wale wazee na watu wote, leo hivi mimi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruth Moabi mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu,
makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake. Jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala langoni pa mji wake. Leo hivi mimi ni mashahidi. Mstari wa 11. Na watu wote walikuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na mfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli, Raheli na kama Lea, wale wawili waliojenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehem. Kabla sijaendelea, turudi kidogo katika kitabu hicho cha Ruth sura yake ya tatu na tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nyuma tu, chapter 3 verse 1 to 3. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye wabari yetu ambayo ilikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shayiri pale ugani. Mstari wa tatu. Basi wewe oga, ujipate mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule ila atakapokwisha kula na kunywa. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Neno hili ama kitabu hiki cha Ruth kina mambo yaliyo ya ndani sana kuliko vile ambavyo kawaida tunaitazama na tunajaribu kuelewa. Maana kitabu hiki kimetajwa baada ya msichana huyu Ruth, ambaye yeye alikuja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Na ni vizuri kujiuliza, kwa nini kitabu hiki hakikuandikwa ama hakikuitwa kitabu cha Naomi? Maana kusudi la Mungu si Naomi, kusudi la Mungu ni Ruth. Jina Bwana Yesu lisifiwe. Na kusudi kubwa na mawazo makubwa ya Mungu hapa ni ili aweze kuleta msichana huyu kutoka katika nchi ya Moabu, aunganishe msichana huyu na neema ya wana wa Israeli, na ili mfano wa Yesu Kristo kuunganisha Israeli na wana na mataifa iweze kuletwa picha hiyo, na ili tupate kufahamu. Niko na summary ya kitabu hiki ama yule tunaweza kuita ujumbe mfupi, na ninataka kukuelezea mstari wa sura ya kwanza hadi sura ya ile mahali tumesoma. Ninataka ushike maneno haya. Kitabu cha Ruth, kusudi la Mungu ni kupitia Boazi, mfano wa Yesu Kristo, kuunganisha wana wa Israeli na watu wa mataifa. Na sasa hapa, kama tungesimama, kama vile sisi tuko nyumbani mwa Bwana na tuko watu wa mataifa, Ruth katika maandiko haya anatusimamia. Jina Bwana Yesu lisifiwe. Ukitaka kujua wewe ni nani na ulitoka wapi na kwa nini ulikuja kwa neema ya Mungu, Ruth anasimamia watu wa mataifa. Nao Naomi na wana wa Israeli wanasimamia taifa la Israeli. Boazi, ambao maandiko inamuita ya kwamba mkombozi, aridima, a kingsman redeemer, ni mwenye kukomboa. Na kwa hivyo nafasi ile ambayo anasimama ni nafasi ya kuelezea kazi ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko ambayo tumesema inasema ya kwamba, na sasa wakati Naomi alirudi na Ruth katika nchi ya Bethlehem Juda, maandiko inasema ni nyumba ya mkate, wakawa wameketi pale, wamekaa pale. Na siku moja Naomi, na hapa wa mama wako mnisikize vizuri, jina Bwana Yesu lisifiwe, akamwita binti huyo wake, the daughter in law, akamwambia,
miti yangu. Sio vizuri ni kutafutie. Wakati mwingine tunaposoma maandiko haya tunaweza changanyikiwa. Maana ya tuweti inasema ya kwamba binti yangu ama mwanangu, ni vizuri ni kutafutie makao upate kupumzika. Praise the Lord. Na kwa hivyo kama vile tumesoma huo mstari wa tatu, Naomi anamwelezea mpaka ni nani moyo wake Naomi anakusudia awe bwana wa Ruthu. Amen. Na hapo wazi upande ule mwingine anaelewa ya kwamba kuna mkombozi aliye bora kumliko. Maana katika mazungumzo ya neno ambao tumesikia kati yao, anamwambia kwamba wewe ndiye unafaa kukomboa na kununua shamba lote la Elimeleki pamoja na mkewe Naomi. Na huyu jamaa akasema ya kwamba nitanunua, lakini akasongeshewa jambo lingine mbele, akaambiwa wakati ama siku utakalo nunua shamba na mali yote ya Meleki, ona ya kwamba pia unamununua nani? Ruth. Aliposikia kwamba atanunua Ruth ama atamuoa, atamuoa Ruth kutoka Moabu, akasema hapana, hata hiyo mashamba na mali yote ya Meleki wacha ikae. Nini Mungu anafanya hapa? Analeta sababu ili kusudi lake katika maisha na katika mwanahume huyu Boazi apate kufikiana kumuoa Ruth, kwa sababu bingu ilikusudia Ruth aolewe na Boazi, lakini sio huyu alikuwa mbele yake. Tulitukuze jina Bwana katika jina la Yesu. Na kwa hiyo wakati alikataa, wakati alikataa, Boazi akasema ya kwamba basi kama wewe umekataa, mimi ndiye wa pili karibu na kukomboa. Na yeye akamwambia kwamba nimekupea haki yangu ya kukomboa mali yote ya Elimeleki pamoja na mkewe Naomi, na pia unaweza kununua ama kumuoa Ruth. Na yeye akasema ya kwamba watu wote ambao wako hapa, nyinyi ni washuhuda ya kwamba jambo hili linapotendeka, mmeona huyu ambaye ni bora ama ako mbele yangu katika ukombozi huu hayuko tayari kufanya hivyo. Na akasema ya kwamba basi mimi nitanunua mali yote ya Elimeleki na Ruth na mali yote ya vijana wao, na nitamunua Ruth awe mke wangu. Watu wote wakasema ya kwamba sisi tumashahidi ya kwamba huyu amekataa. Jina Bwana Yesu lisifiwe. Na kwa hivyo pale kukawa na mpango wa harusi. Kukawa na mpango wa harusi. Ni nani alipanga mambo haya? Ni Naomi. Anamshauri binti yake, anamwambia yangu, ni vizuri nikutafutie pumziko, ni vizuri nikutafutie boma, mahali ambapo wewe utapata raha. Amen. Na siku ya leo Ruthu wetu Lilian na Boazi wetu Moses wametulete hapa, na tumekuja na wewe tuwe washahidi. Jina Bwana Yesu lisifiwe. Ninajua pengine kuna wengi waliompoza Lilian. Lilian inaweza kuwa ni kweli. Kuna vijana wengi walikuwa approach, lakini Bwana asifiwe kwamba aliwazuia ili Boazi wa leo Moses apate kumuona na kumuoa Lilian, ili kusudi na Mungu lipate kukamilika. Nikubalieni niseme hivi, jambo lolote Mungu analifanya chini ya jua liko na kusudi lake. Amen. Anapoleta mume na mke wanapatana, hawapatani tu kwa sababu walipendana, kuna kusudi na Mungu mahali pale. Amen. Wewe wakati uliolewa na ukolewa na mume wako, na wakati ulioa, sio ni vizuri kujua ya kwamba ni kwa sababu ulimpenda, lakini nataka kukufunulia, nikwambie kwamba lilikuwa ni kusudi la Mungu wewe uende hapo.
na ni vizuri kujiuliza na kwa nini sikuwa wengine, ni huyu tu. Wasungu wanasemaga the beautiful ones are not yet born, wale walevo kabisa bado hawajazaliwa. Lakini hatukubaliwa tuoe warembo wote. Mimi hata siku zangu kulikuwa na warembo wengi, na Mungu akawazuia wasikuje kuwa mnipate huyu. Simulipigie makofi. Na ili katika kusudi la Mungu mimi na yeye tulitimize. Angalia sisi leo, sisi ni watumishi wa Mungu, na katika utumishi huu sisi tunaambatana na kukubaliana. Maana hatukuona tu kwa sababu tulipendana, kusudi la Mungu lilituleta pamoja. Blessed be the name of the Lord. Na siku ya leo, kama vile Mungu alitoa Ruth pale, mume wake akafa, baba mkwe akafa, ndugu yake akafa, Orpa akakubali kurudi. Naomi akasema ya kwamba mimi mahali utaenda ndipo nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakufa nitakufa, mahali utazikwa nitazikwa. Mambo haya yote hayakutoka na mafikira yake. Mungu was in the business. Praise the Lord. Mungu alikuwa katika mambo haya yote. Kusudi gani? Ruth ambaye hakufana hakuwa Mwisraeli aweze kusafirishwa na Naomi mama mkwe, na aweze kuganishwa na Boazi awe mke wa mume wake, ili suluhisho wa Yesu. Mnanisikia? Ili uokoo wa nani? Wa Yesu upatikane. Mwambie zako Mungu ni wa mipango. Amen. Na mipango ya Mungu hakuna mtu anaweza kuibadilisha. Pengine Moses aliona wengi, lakini hata hakuna hata mmoja aliyekaribia yeye. Kusudi la Mungu ni Moses aoe Lilian, wawe mume na mke. Kusudi la Mungu katika ndoa hii iweze kutimia. Na ninataka kuwauliza Moses na Lilian, siku zote mtaishi katika ndoa yenu, msisahau ya kwamba hamukuja ili mfurahishane tu, hamukuja mzae watoto mpate mali. Kuna kusudi na Mungu katika kila ndoa, na hata hii ndoa yenu sio tofauti. Tupigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Na sasa kama vile ilivyo siku ya leo, harusi haikufanyika tu huko msituni, haikufanyika kwa giza. Boazi alipojua ya kwamba niko na nafasi ya kuoa Ruth, aliita wazee wa kijiji, kwa sababu hakukuwa na kanisa. Akawaita mkutano, na alipowaita mkutano akawaambia ni nini amewaitia, na wazee wote baada ya kusikiliza walikubaliana na neno na ujumbe waliopewa na Boazi. Na katika siku ile wazee na hata yule ambaye alikuwa ni wa kwanza kukomboa ama kuinua Ruth, hata yeye alipokubali Boazi siku hiyo, Boazi akasema leo ninamchukua Ruth awe mke wangu. Moses anasema kama sitapata kitu kingine chochote, hata kama hamtanipea mchele, leo nachukua. Simunimalizie. Leo nachukua. Semeni kwa sauti. Kuna mtu hapa anatafuta nafasi? Hakuna. Kuna mtu anatafuta nafasi ya ingie kuliko nafasi ya Lydia? Hakuna. Na kwa hivyo nataka tuache tuhubiri pamoja. Moses anasema liwe lila liwe liwao. Siku ya leo kama Boazi namchukua nani? Awe mke wangu. Pongezi kwa huu jamaa ambaye amekuja na ujasiri. Na amesema ya kwamba sitaiba usiku. Amen. Sitaenda usiku.
sitamwapitie dirishani, nitamlete katika nyumba ya Bwana na niambie wazazi wangu, hii ndio kipenzi cha moyo wangu, na jambo hilo lifanyike mbele ya madhabahu na kanisa la Bwana. Tulisifu jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo Naomi akamwambia Ruth, leo oga binti yangu, amen, jipake mafuta, jipake makukato, Bwana Yesu asifiwe, na kisha uvae vazi. Pengine wakatua kupo na vazi, lakini tumeambiwa kwamba kulikuwa na desturi ya wana wa Israeli katika hali ya kuoa na kuoana. Ipoja anakomboa, anakomboa mjane, lakini hii ilikuwa ni desturi katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo nataka kufikiria kwamba Ruth alivaa nguo ama vazi inaolingana na kuleta ripoti ya kwamba iko tayari wana wewe. Amen. Na wakati alioga akajipaka mafuta, akawa mrembo wa kutosha, akavaa vazi lile ambalo ni bora, aliambiwa kwamba aende ajiraze katika miguu ya Boazi, amwambie nifunike. Kufunika ni kumaanisha nini? Nipatie authority yako iwe juu yangu. Mnaisikia? Cover me, that is authority. Kwa hivyo Ruth hata kabla hajaolewa alikuwa amesubmit. Nasema nini? Ruth hata kabla hajaolewa alikuwa amejipeana chini ya mamlaka ya Boazi. Nimuulize Lilian, hata tunapoendelea, hata kabla sijakuunganisha na mwanaume yule, ninakuomba mbele ya kanisa na wazazi, katika jina la Yesu Kristo, submit under the authority of this man. Are you getting me? Submit. Na kwa hivyo hii picha ni picha ambayo inatuelekeza jinsi mambo inatakiwa kufanywa. Amen. Ninasema nini? Kwenda kuanguka miguuni mwa Boazi, huyu mama alinyenyekea. Akasema ya kwamba sitaki uongee na mimi wakati nimesimama, nataka uongee na mimi, nataka unieleze mambo ambayo nataka nitende, lakini niko katika chini ya miguu yako. That is submissiveness. Katika kitabu cha Waefeso 5 neno wa Mungu linasema ya kwamba nani wake, nani wake, waheshimuni bwana zenu kwa mambo yote, kwa mambo yote. Nani waume, wapendeni wake zenu. Na wanaona ya kwamba wamekuja makofi. Kuna utulivu ambao unakuja wakati doa imefanyika, kama vile kanisa inaselenda mambo yake yote kwa Mungu, kwa Kristo Yesu. Maana tunajua yeye anatushughulikia. Mwanamke anaolewa anatakiwa kuselenda mambo yake yote kwa mumewe. Wacha nikwambie Moses, na nikwambie tena, wamama hawa unaona hawa na wazee wao, kila mama ako hapa ni mzigo. Uliza wazee. Kwa hiyo usione tu mrembo, usione mtu ambaye atakuwa kukupigia ugali na chapati na chips, atakuwa kukupigia kile ambacho anataka, lakini unaoa mwanamke unaoa, unaoa pia mzigo. Amen. So nasikia hawa wazee wamecheka kwa sababu wanajelewa vile nasema. Kila mama, kila mwanamke ni mzigo mkubwa kwa bwana yake. Lakini hata akiwa mzigo ni msaada wa ajabu. Tuwapigie wamama makofi. Ni mzigo kwa sababu ya nini? Angalia Yakobo akiwa katika nchi
ya mjomba wake Labani. Wakati alitaka kupewa Recho, aliambia mnini, you must work for me 7 years. Kwa hivyo Moses kupatiwa mke na wazazi na Mungu si kitu chipchip, si kitu rahisi. Umepewa kitu cha dhamana, na ili ujue ni kitu cha dhamana kitakuja na mizigo yake. Wewe hujazoea kufunga nywele eh? Sasa nywele ile imetupwa kwako, ile unaona kichwa pale si yake tena, amesarenda. Eh? Sijui kama umetazama ile kiatu wako nacho kabla sijakuunganisha. Ukitazama hicho kiatu, mzigo wako. Amen. Sijui kama umemwona na mavazi ile marembo akivaa ukasema wow, huyu niwe, huyu ndiye. Mavazi yao kutoka leo, enda dukani, kwa maana ni wewe utakuwa ukinunua. Moses, I tell you, to make this lady beautiful year in and year out as she is, you must do W-O-R-K. Hiyo inamaanisha nini? Lazima ufanye kazi. Lazima ufanye kazi. Na nikwambie Moses, na hii si ya dini. Kuna wazee wameachwa na wake zao, wakisema ya kwamba mimi siwezi letea mwanaume chakula kwa nyumba. Kama wewe mzee ulete chakula hapa, enda. Kwa hiyo haja yako kubwa kwa hii nyumba ya huyu mama ni chakula. Utakapokosa chakula utatupwa. Sini vizuri kuambia pameba, lakini kwa neema ya Mungu tutawabariki. Lidia, mimi nakuomba, hata kama hakuna chakula, vumilia huyu mzee. Asubuhi ya leo tulikuwa tunafanya joke na mama, sijui alikuwa ananiambia nini, na nikamwambia kwamba unajua wanaume ni wanyama. Kuna mama anasema arumeni nyama. Michael Skevia, wanaume ni wanyama, lakini wanaume si wanyama. Wengine ni vile wanajiweka kama wanyama, na kwa hivyo wanaitwa wanyama. Moses, ninakuomba kwa Lilian, uwe mume mzuri, unayempenda, unayemlinda, unayemchunga, unayemtoshelesha mahitaji yake yote. Zaidi ya hiyo, umuongoze kufika mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Tumeunganisha ndoa na vijana waliofika kanisani wakajifanya kwamba wameokoka, ni watakatifu, lakini walipooa utakatifu na uhusiano wao na Mungu ulifika hapo. Na baadaye ya kumsaidia ule msichana kusoka kwa Mungu, wakaanza kuwarudisha. Tukamwambia, mama, wachana na ukichana. Uchunguzi wetu unatuambia kwamba huyu si mwaminifu. Akatuambia kwamba nitaenda kumtengeneza. Mpaka siku ya leo hajawahi tengeneza. Mpaka leo hajaweza tengeneza. Kwa hiyo unaposikia wazee na wachungaji wakiwashauri nyinyi vijana, tunajua mengi kuliko. Amen. Tunajua mengi kuliko. Na hivi ni vizuri kukaa chini ya ushauri. Maana unapokaa chini ya ushauri utashinda vita. Kitabu Methali 24 mstari wa 3 na hadi mstari wa 6 maneno haya yako. Na hivi ushinde vita ya ndoa, utahitaji washauri wengi, lakini sio wa dunia. Utahitaji washauri ambao wanaogopa Mungu, washauri ambao ndoa zao zinafanya nini? Simama. Na zaidi ya yote utahitaji wachungaji, na hasa mimi. Ninasema hasa mimi katika jina la Yesu. Na ili
uweze kushinda vita na majaribu ya roho utahitaji ushauri mwingi. Ninasema kuhusu washauri, ninasema kuhusu mashauri mwingi. Na kwa hivyo Moses hata unapoenda kutafuta ushauri kwa wazee, hakikisha unawajua ni kina nani. Lilian, usiende kutafuta ushauri kwa wasichana, watakwambia utoke. Bwana Yesu asifiwe mama. Bwana Yesu asifiwe mama. Wacha ni wakane wa mama pamoja na huyu Lili ambaye atakuwa mama dakika chache ambazo zinakuja. Ni vibaya sana mama yeyote katika pot, baada ya kusafisha vyombo na baada ya kutandika vitambaa, unatoka nje na kasturu, unakaa hapale na wanawake wengine mkidiscuss kuhusu bwana zenu. Ni vibaya sana. Sema ni vibaya sana. Kwa hivyo wako kasturu, katabomoa ndoa yako. Hiyo kundi mnakaa nje ya proti na wamama, itaondoa upendo wako katika mume wako. Nasikia wao wakisema ya kwamba wamama hawana rika. Ndio nasikia. Wamama hawana rika. Utakuta mama wa miaka 60 wanaongea mambo. Pamoja na mstari aliyoroa jana. Hawana shida kwa sababu hawana nini. Wanapoolewa wanakuwa ni wamama, miaka yote ni wamama. Ni wa mama. Lakini Mungu asaidie. Lilian, ninakukanya usiwe mama na mwanamke ambaye ni wa tabia kama hiyo. Utabomoa nyumba yako ukisaidiwa na mama wengine wa plot. Amen. Mungu ametuita tuolewe na tutunze nini? Tura zetu. Ninasema Mungu ametuita tuolewe na tuoe na tutunze nini? Doa zetu. Maana Moses na Lilian, na wewe ambao unanisikiliza, hata mimi ambao naongea na nyinyi, sina doa ingine. Na hata wewe una doa ingine, na Moses hutakuwa na doa ingine isipokuwa hii unapata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu siku ile hakukuwa na certificate, siku ya leo tuna sign certificate. Siku ya leo tunatia sahihi kwa hili ambao tunaita nadhiri ya doa. Siku hile hakukuwa na certificate hizo. Na kama umekubarika na jamii yako kuoa, sahihi ambao inawekwa leo kwa kile cheti cha doa ilikuwa inafanywa na jia gani? Yule ambaye anaoa anatoa kiatu, anapatia mwingine. Sijui kama ingekubarika leo Moses akitoa kiatu niwaonyeshe. Hiyo ni ishara. Niki mtarajia Lilian. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwaniongeleshe? Boazi alitoa nini? Kiatu akapea kwa huyo jamaa mwingine. Kiatu kilicho wakati kiatu kilipeanwa ikawa ni sahihi imewe. Na watu wote wakatangaza ya kwamba sisi ni mashahidi wa doa hii. Amen. Tumekuja kuwa mashahidi mbele za Mungu na mbele ya serikali na mbele ya kanisa na mbele ya wazazi ya kwamba leo Moses atakuwa mume halali. Ni halali. Atakuwa mume halali wa Lilian Koech mbele ya macho haya yote. Na kwa sababu hawajafanya hiyo katika hali ya aibu, tunawapongeza na kuwapatia salute katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, na ninataka tusome kwa kifupi, maana niliwaambia kwamba sitaki kukawia. Kitabu cha Mathayo 19 na mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Ndugu yetu Mareli, Mathayo
19 mstari wa 4. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Inamaanisha nini? Mungu hajaruhusu jambo lolote kutenganisha wawili ambao wameoa. Hata hajaruhusu mama mkwe. Amen. Hata hajaruhusu baba mkwe. Hakuna mtu ambaye ameruhusiwa kutenganisha wawili ambao Mungu ameunganisha. Maandiko yamesema ya kwamba hamjawahi sikia wakati Mungu aliumba, aliumba mume na mke. Hakuumba mke na mke. Na kwa hivyo igawaje kuna ndoa zinafanywa na wake na wake, hiyo sio mapenzi na mpango wa Mungu. Igawaje kuna mpango inafanywa, harusi zinafanywa kati ya wanaume na wanaume, na Mungu atusamehe kwa sababu mambo mengine inafanyika kanisani, na wachungaji na nguo zao, wachungaji in quotes, wanaunganisha wanaume na wanaume, hiyo sio mpango wa Mungu. Jina Bwana lisifiwe. Na hiyo mpango wa Mungu umelaaniwa, kwa maana watendao vitendo kama hili mahali pao ni jehanamu, hawana mahali pengine. Lakini ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke ambao wamekubaliana, na wamekubaliana ya kwamba tutafanya hivyo, na pia ni watu ambao wako na akili timamu. Mmoja hakuteka advantage ya mwingine kwa sababu ni mwenda wazimu ama hafahamu, na mwingine hakukubali tu kwa sababu hajui. Ninataka kuamini ya kwamba Moses aliketi chini, na sio mwaka moja, sio siku mbili, na ndani ya moyo wake anachunguza mawazo yake na moyo wake wanaamua. Maana ninasikia nitaoa, ninataka kufanya maamuzi timamu, na maamuzi haya ninaoamua si ya siku mbili. Nitakapopata mke wangu ni mpaka kifo kitakacho tutenganisha. Naye Lilia ni wakati alikutwa, hakukutwa msichana ambaye ni punguani wa akili. Na hakucheka tu akasema ya kwamba niko tayari. She was not desperate. Is that right? Yeye hakuwa ya kwamba ni mtu ambaye hana tumaini. Atenia ndio atenga lile oge lizukike oge ya neona. Na tunasema na hivi katika doa, na mnisikize vizuri wa mama, na hata na wazee. Mama unapokubali kuolewa, hata huyo mume wake wako atakuwa mzito namna gani, wewe beba kisiki zako. Wahi kionege zuke ukuweke yezuke yako. Najua kizuke ni nini? Ile china ya mti, mti ukiwa umekatwa, hata kizito namna gani kongoa nige yako. Maana doa inaitwa pingu ya nini? Ya maisha. Watu wanaposhikwa na polisi wanafungwa nini? Pingu. Na kufungwa pingu ni kumaanisha ya kwamba huwezi toka. Kwa hivyo Mungu alikusudia hao wawili ambao wanaunganishwa katika ndoa kusiwe na mtu ambaye atawatenganisha. Na mwisho mraigwele deloga ona kugiro oge aje ataka kwa kiroreko Moses ndani na kamwe. Hata kukitokea mwingine mrembo kuliko Lilian, wewe Moses nafasi yako imekwisha.
kutotokea wanaume wako na pesa nyingi. Na kuambie mimi unaona hivyo naendana na ndege yangu. Na kutembeshe na Mercedes uone gorofa. Wakati utapokea utapokewa na ule. Nafasi hizo zingine zimekwisha. Hata mimi sina nyingine. Na sitaraji na sigojei. Hata nafasi yangu wakati nilioa ule 1990 nafasi yangu yote ilifanya nini? Iliisha. Hata ya Moses na Lilian inaishia wapi? Wacha nikwambie na huna najua huna nia hiyo. Kama uko na nafasi ya kupenda wengine na pingine kuoa wengine ni saa hii kabla sijakuganisha. Nikikuganisha hivi hata wakitokea kama baika sio wako. Kanisa bora sifiwe. Nasema hata wakitokea kama malaika si wacho. Lilian kukitokea wanaume wengine wanaona na wanazungumzia maneno matamu kwamba achana na Moses huna nafasi. Leo nafasi zingine zote tunaenda kuzifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimalizie na neno hilo nikusema ya kwamba kile Mungu ameunganisha kusiwe na mtu atakaye kitenganisha. Amen. Naomba tusimame. Tumefika nafasi nzuri sana ndoa hii. Nisema ya kwamba sitaweka. Nafahamu ya kwamba kuna watu wataenda baka Kitale. Na Kitale si hapa, nimekuwa huko mara kadhaa na ninajua ni mbali sana. Na kwa hivyo nistaki kuwa sababu ya kuchelewesha. Ndugu aliweka ibada akachelewesha harusi mpaka tukachoka tukakosa utamu wake. Ah, sio mimi. Na sasa nataka kuomba wazazi ama wale wanasimamia wanasimama kwa wale bosses, mweze kutoka kwa viti vyenu mkujeni hapa pamoja na msimamizi wenu. Wasimamizi wenu Moses, kujeni kwa hiyo laini tu. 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 Simama hivyo. Lilian amekuja hata kabla sijamuita. Hakika ako tayari kuolewa. Karibu afike hapa na sijamuita. Congratulations Lilian. Congratulations. Congratulations. Anasema wewe leva wacha maneno mingi. Mimi niko tayari kuolewa. Tupigie makofi Lilian. Pamoja na wazazi wako na msimamizi wako, ninaomba tu kwa rai hiyo Esther vile uko unafanya anza kufanya, lakini msikaribie huko kujeni tu hivi. Nitawapa nafasi msiwe na haraka. Kwa hiyo rai tu kujeni msimame hapo pole pole. Esther hii na metoke mno hili ya nima watu wako na wewe ataelewa tu. Amen. Tuwapongeze katika jina la Yesu. Sasa maandiko inasema mfana ataacha. Mfana ataacha mamake na baba yake na ataambatana na mke wake, nao watakuwa kitu kimoja. Na kwa sababu wamekuja na heshima ya wazazi wao, sitaki kuwatenganisha. Moses, ni wewe ulikuwa kwanza kuposa. Ni wewe ulimwendea Lilian ukamnenea maneno ya upendo, ukamshawishi ya kutosha, naye akakubali kuolewa.
situonyeshe vile ulienda na wazazi wako wabatane na wewe. Moses chukua shika tu mkono na mwende pole pole, hatuna haraka, pole pole. Leo sisi tawaambia mkutane hapa katikati, naende yende baka mahali anakaa. Si neno la Mungu, mwanaume ataacha baba na mama, wende mahali anakaa. Wazazi shikeni binti yenu, wazazi shikeni binti yenu, na kwa sababu mlikubali aolewe, nataka Moses asimame hapo. Wazazi shikeni msichana wenu mikono, muende pole pole, mpatie huyo mwanaume mke wake, na apewe na mkono wa kulia, si wa kushoto. Mama shika huyo mkono, patie kijana. Patie kijana. Kwani ameshika na nguvu namna gani? Usivunje mfupa ya mama, si ngumu hivi Moses? Usilinganishe na yako, yake ni mwepesi. Praise God. Na kwa hivyo wakiwa mahali pale, ninaomba wakasalimiane, wazazi na wazazi wakasalimiane, na kisha Moses atayarishiwe pamoja na Lilian kipasa sauti. Hatuna shida kamera. Ushiogoni na wamata gota kidogo. Nini yadereni kusalimiana? Sasa wazazi rudi nyuma, ya wazazi, wazazi rudi nyuma kidogo, wazazi rudi nyuma kidogo. Moses, kwani uliachilia? Moses uliachilia? Usiwe ukiachilia hivi, ukianza leo na miaka kumi ikija utakuwa nao unavuacha hapa. Haachilii haraka. Praise God. Amen. Niko nasema wazazi wote warudi nyuma yao, wazazi wote warudi nyuma yao, nyuma ya msichana, wazazi wote warudi nyuma ya msichana. Hapo David kaa vizuri pamoja na Esther. Esther enda pande ule. Moses geuka uangalie pande huu. Moses geuka uangalie pande ule. Kwa hivyo hivyo tu, kwa laini moja na sisemi mniangalie, nasema muangalie pande ule. Na laini moja hapo hapo, sijasema mtendee. Esther simama hapa, nataka hawa maarusi pamoja na wazimamizi wao pamoja na wazazi wawasindikishe mpaka hapa katikati. Sasa pole pole, wasindikisheni mpaka hapa katikati. Sawa sawa, songeni tu kidogo. Hapa ni pazuri, hapa ni pazuri, simameni. Sasa ninataka kuuliza Moses hakikishe kama ni Lilian ama ni dada yake. Najua Rabani alibadilisha usiku. Wewe kuna bahati unaoa mchana. Kama angeletwa usiku, angeletwa dada yake na ungelalamika asubuhi. Utahakikisha namna gani? Ni sitaki kukuambia. Si ulikuwa na mtoto vile utafanya, fanya hivyo. Mama ni mwenye hekima, anauliza maswali. Usimuulize kama ni Lilian, angalia. Wapi kipaza sauti? Moses, ni yeye ama sio yeye? Ni wewe. Tupigie basi Moses makofi. Sasa uliza mahali hiyo net inawekwa. Sasa umuone kwa net, unamuona yeye mwenyewe. Lilian, huyu alibadilika ama ni ndugu yake alikuja? Ni yeye. Ni yeye? Yeah. Umehakikisha kabisa ni yeye? Kuna alama ambayo ulimaka?
Ebu angalia ile alama ulimaka. Hii siku ya leo usikosanishe. Ni gani ulimaka? Tuelezee tu ni alama gani ulimaka siku hiyo? Iko hapa kwa sikio. Si, video ni mrefu. Alafu tuonyeshe ni sikio gani hiyo. Nakupa ruhusa utuonyeshe. Unaona vile alimaka mume wake? Yule atakuwa mume wake. Hii siku ya leo kusudiwa nyingine. Guza hiyo mako mahali huko. Tupigie ba, tupigie vile makofi. Na kwa hivyo kama ni yeye, ninawaomba mkubatiane. Kama ni yeye, ninaomba mkubatiane. Basi Moses, nataka uchukue kipasa sauti. Nataka uzungumzie ama usungumze na wazazi wa Lilian. Na sitaweka maneno katika kinywa chako. Wakati uliamua ni huyu, ulijitayarisha vile utakuwa ukieleza wazazi. Na kwa maneno machache siku ya leo, wazazi wa Lilian wako wapi? Sio mimi naeleza, ni wazazi wao. Waeleze vile uko na shukrani kwa kukuzalia. Na sauti, sauti tuweke sauti Moses. Ambia Mimi Moses ningependa kuchukua fursa hii kushukuru sana mama mzazi ambaye nilizalia mke ambaye nimempenda na roho yangu moja, na nilipoenda kwake nikakutana na yeye nikamzungumzia, alinitia moyo na akanipa nguvu, na naamini kuwa ataendelea kuwa hapo kwa ajili ya kutulea, kutupea mwelekeo. Na Mungu amene mbariki sana. Suwabie ni asante kwa kukuzalia na kukupea mke hivyo bure. Wambie hivyo ni asante kwa kunizalia mke na kunipea siku ya leo hivyo bure. Huyo silipa. Nashukuru sana kwa kunizalia mke na kunipa leo mbele ya kanisa na mashahidi wengi. Amen. Hata ameongeza maneno sitamwambia. Tupongeze Moses katika jina la Yesu. Sasa Lilian, tazama huyo mwanaume kutoka kichwa mpaka miguu. Unafikiri alitoka wapi akiwa mrembo hivyo? Amefanyiwa kazi. Tunaelewana? Angalia wazazi wake kwa maneno yako waeleze. Naam. Nashukuru sana kunizalia mume. Very handsome man. Amen. The love of my life. Haya. Thank you very much. Mungu awazidishie. Amen. Awabariki. Mungu awabariki. Amen. Asanteni sana. Sasa kile tutafanya ni ya kwamba tutaruhusu wazazi waweze kukaa pamoja. Nibaki na Lilian pamoja na wasimamizi wao. Waelekezwe tafadhali kulingana na mpango ambao mmepanga. Wazazi waelekezwe. Wazazi waelekezwe kulingana na mpango mliopanga. Na sasa wamekuwa kitu kimoja. Wamefanya ile tunaita uko. Wao ni wadhamini. Amen. Nataka kumpatia Moses. Kama wako na pete tafadhali tuanze hapo. Kama kuna kwa pete na tuwekee wimbo pete inapoletwa. Pete iko hapo, angalia ni pale huu. Nataka mniangalie. Kuna pete tafadhali? Yeah. Na kama hakuna hatuna shida. Ndoa si pete, ndoa ni ishara tu. Yeah.
Asante. Sasa hapa niko na Petro. Nataka kusubariki mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Tuombe. Mungu Baba wa rehema katika jina la Yesu, tukupa sifa. Asante kwa sababu ya hizi pete nimeweka mkononi mwangu, ambao Bwana kutoka sasa itakuwa ni ishara ya ndoa kati ya Moses na Miriam. Na subariki pia ikawa ni ishara ya unganisho ya ndoa yao katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nataka Moses uchague yako. Yako ni ile kidogo, mkubwa. Sawa, ni yako ni gani? Ulichagua vizuri. Angalia. Haya, na Miriam ndio yako. Haya, utapatia msimamizi wako kwanza kushikia. Sasa Moses, nataka upewe cheti, alina kipasa sauti. Microphone, pewa microphone Moses. Nataka ushike kidole cha pete cha Miriam, mkono wake wa kushoto. Inua juu mbele ya kanisa. Mwambie Miriam, mimi Moses. Mimi Moses. Na kuweka pete hii. Iyo ishara ya ndoa yetu. Na kama vile ilivyo mfinimbo, na kuhakishia kwamba ndoa yetu haitakuwa na mwisho. Iko wapi? Na kuweka katika jina la Baba, na kuweka katika jina la Baba, na Mwana, na Mwana, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa ni wakati wa Miriam aweke Moses pete katika kidole cha pete. Naona mkono juu, lakini usiinue kiasi ya mkono wako. Utasema maneno haya: mimi Miriam, mimi Miriam, na kuweka pete hii leo Moses, na kuweka pete hii leo Moses, kama ishara ya upendo wa ndoa yetu, kama ishara ya upendo kwa ndoa yetu, na kama vile haina mwisho, na kama vile haina mwisho, nitakupenda milele, nitakupenda milele. Hakuna wakati upendo wangu kwako, na hakuna wakati upendo wangu kwako utakapokoma, utakapokoma, katika jina la Baba, katika jina la Baba, na la Mwana, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, na la Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa tendo hilo la kuweka na pete. Naunganisha hawa katika ishara hiyo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simama tu hapo. Naomba watafutie mahali ya kupiga magoti tuwaombe. Wanapo tayarishiwa, ninaita Moses hapa. Namkaribisha Moses hapa. Wanapo tayarishiwa mahali pa kupiga magoti, naita Moses hapa. Ama nimpee hapo Moses. Nataka usome hii nadhiri ya ndoa kwa Miriam mke wako. Moses, nataka usome hiyo nadhiri ya ndoa kwa Miriam mke wako. Soma tu vile ilivyo na usome kwa sauti. Mimi Moses Sofim Juma, siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, ninafanya nadhiri yangu ya ndoa kwako wewe mke wangu wa ndoa Miriam, kwamba nitakupenda, nitakutunza, nitakuheshimu sana, nitakulinda siku zote katika maradhi na katika utajiri na umaskini, ya kwamba nitaambatana nawe kulingana na sheria takatifu za Mungu siku zote za maisha yangu hadi kifo kitakapo kutenganisha. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tupigie Moses makofi. Pia utachukua hicho cheti pia. Na mama, uniletee kalamu yangu.
Biblia inasoma nadhiri yako ukimwangalia Moses. Soma nadhiri yako kwa Moses ukimwangalia. Mimi vile sikuelewa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka wa 2022. Nafanya upya. Nafanya upya nadhiri yangu ya ndoa kwako. Wewe Moses Fakiri. Wewe mume wangu wa ndoa ya kwamba nitakuheshimu na kukuheshimisha siku zote na nitakutunza na nitakuwa msaidizi kwako kulingana na sheria takatifu za Mungu. Mimi ni wako na vyote vilivyo vyangu ni vyako. Nitaambatana na wewe na kukutii siku zote za maisha yangu hadi kifo kitakapo kutenganisha. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuwashangilie. Na tuwashangilie na niwaulize wafike hapa kwa madhabahu watie sahihi nadhiri hiyo, na pia na mimi nitatia nadhiri. Weka sahihi kwao. Sasa naomba wachuki hapa chini tuweze kuwekelea mikono. Naona wachungaji wamefika. Nakaribisha wachungaji hapa tuwekelea mikono. Maafisa hawa wawili, kanisa lote likisimama katika jina la Yesu. Naomba hii futwe kidogo pande ule. Kiarebi, naomba hii futwe kidogo pande ule. Yule anaibeti, naomba hii futwe kidogo pande ule. Wape mahali pa kusimama. Nani ameleta hii? Naomba tupige magoti kwenye mati hiyo. Usijali. Sogea kidogo kiwezekana. Na sijui kama kwa nyumba kuna mchungaji kutoka upande wa Lilian ama upande wa Moses. Kuna kitu katika nyumba kama hakuna, naomba tuonyeshe nguzo zetu. Naomba tuwekelee mikono na mafuta pande hii. Wabariki na kuombea. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti, mbele zako tunawapeza hawa wawili ambalo Mungu siku ya leo wamefika katika nyumba yako na mbele ya madhabahu kulitimiza neno lako kuhusu ndoa, ya kwamba kijana ataacha mama na mume na baba yake na ataondoka, wataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Siku ya leo mbele ya kanisa na mbele ya mbingu nimeunganisha katika madhabahu haya ili wakawe mume na mke wa ndoa katika jina la Yesu Kristo, kama vile agizo lako lilivyo, ya kwamba wawili ambao unaunganisha kusiwe mtu ama jambo lolote litakalo watenganisha. Ninaomba neema yako juu ya ndoa hii, ninaomba rehema zako juu ya ndoa hii, uwatenganishe na kila jambo ambalo linaweza kufika katika ndoa hii na kuwasumbua kiasi ya kwamba watatengana. Mambo hayo yote na yale ambayo yanaweza kufuatana na haya tumeyakataa mbele zako katika jina la Yesu.
tunabariki doa hii mbele zako na mbele ya kanisa, na tunasema ya kwamba doa ambayo imebarikiwa iko na kusudi la Mungu na itazimama katika jina la Yesu Kristo. Wanapoingia kuanza maisha yao ya ndoa, tunaweka mikono yetu juu yao kama watumishi, tunawatakia mema, tunatakia Mungu majeshi baraka za tumbo zao, ukawapee watoto na watoto wazuri, watoto watakuwa na mawazo ya kibingu, maana mama na baba watakuwa wamekuwa wameunganishwa katika nyumba yako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ufungulie milango ya kupata mali, kile ambacho Moses angepata peke yake sasa upatie, kwa sababu ako na mke wake. Kile Lydia hangefanya akiwa mbele zake, sasa Baba mkubalie afanye, kwa maana ako na mume, katika jina la Yesu Kristo. Majina walioitwa vijana, Mungu wa majeshi, yabadilike saa hii na wakati huu, waitwe mzee, mume na waitwe mke, maana mbele zako inafaa, katika jina la Yesu. Tunaombea mashamba ukawapee, tunaombea magari ukawapee, tunaombea utajiri ukawapee, kazi yote ambayo wanafanya na mikono yao. Baba, tunaomba ukaibariki ndoa hii ikanawiri, ifanye Bwana kuwa kielelezo kwa ndoa zingine katika jina la Yesu. Mahali wamesema ndoa haziwezi kufanya kazi na haziwezi kusimama, ninatangaza hii kwa jina la Yesu ya kwamba itasimama. Haitakuwa ndoa za kawaida, itakuwa ni ndoa ambayo iko na ungu na ibarikiwa na Mungu wetu katika jina la Yesu. Wasaidie kuunda nyumba yao, wasaidie Bwana kuambatana katika kila jambo, wasaidie kuweza kuwasiliana katika kila jambo. Bwana, wawe na ushirika katika maisha ya ndoa. Usimwache kwa nyumba ati Mungu atamsaidia. Wewe sasa ni wakubeba huyu, na kama hujui, mwanamke mmoja ni kama kuongoza taifa. Uliona vile mambo inaremea wanaume huko, kile kitu kikubwa huyu ni kama taifa. Kwa hivyo tuza taifa yako katika jina la Yesu. Mara tena, I want you to have your wife in Jesus name. Amen. Na sasa ni wakati wangu mzuri kwa mamlaka ambao nimepewa sakini. Kwa siku ya leo, tarehe 18 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na hiyo chapter imefungwa. Simwende mka celebrate, mimi nimemaliza. Lilian, nataka Esther akuonyeshe vile walifanya wakati walifanya harusi, vile walifanya hapa kwa madhabahu. Muulize, mlifanya nini? Wewe hujui, hujaolewa, umeolewa leo. Kuikira vale vizuri. Wangapi wanajua huo wimbo? Waimbaji wako wengi. Chagua wako. Wapiga gita wako wengi. Oh, wamenikumbusha jambo. Chagua wako. Si kwamba nilikuwa nimesahau. Warembo wako wengi. Tawaelezea baada ya kutoka kwa kamera. Na sasa ninawapokeza hii isimamie certificate yao, na wacha tuone Lydia ni mahali ataweka. Huku utakuwa ukiweka kwa giza, utakuwa ukiweka mbele ya watu. Sasa uko na ruhusa wa kugusa kila mahali unataka. Shika tu hivyo. Ni furaha.
Sasa nasema Lilian, jamani ni furaha. Una turuhusa ya kuguza zikio. Kuna ruhusa ya kuguza patapitoro. Kila mahali utakapo chagua, nimekupea ruhusa katika madhabahu haya. Moses, uko na ruhusa ya kuguza kila mahali unayotaka. Si sahi, ni baadaye, nasikia ni baadaye. Amen, kwa sababu ya heshima. Lakini ukitoka mahali hapa, ukitaka kubeba na mgongo ni wako. Ukitaka kuwekelea urubaro ni wako. Ukitaka kubeba na Mercedes, hakuna mtu atakuzuia. Ukitaka kumwambia sasa nataka mikono yako ipumzike, kila asubuhi na kipande kitakulisha, uko na uhuru. Sasa Lydia, nakupa uhuru, uko na mamlaka ya kuguza mahali unataka kuguza. Na pesa uangaliage hapo, lakini sio usiku wakati analala. Usichotage pesa usiku wakati analala. Hapo ndio pesa zinawekagwa. Moses, kama vile umeruhusu wewe, usiruhusu, usikose kuruhusu kuingia mahali pesa ziko. Na hata nikwambie, kama utaki kuibiwa, wewe pianaka koti na pesa zote. Mwambie hayasabu hizo pesa. Haya, pesa hiyo ingine. Celebration. Esther. Mwili moja. Inasema mwili. Wapi waibachi? Atutaki hiyo, atutaki hiyo. Ni ile ile ile. Ile sisi yetu wenyewe. Waibaji na wasimamizi, kama tungekuwa wa kila mtu anaelewa, tungeiba ile ya Kikuyu, gwekera dhae libere. Hata hiyo tunaweza kuiba. Ni wimbo wa hiyo harusi. Yani waibaji mlienda nani? Chama mko wapi? Kwa maiki mwede hapa chini na wamuongoze. Nisikize vizuri. Sijawaita msifu Mungu hapa. Nimewaita muongoze hawa kuselebrate ndoa yao. Na hiyo inasema bikira la hili. Na kama hakujui, nikubalie niite mwingine. Nani nani anajua kuimba huyu vizuri? Ndio hiyo wimbo pia iko. Nastaki mwibie hapa. Nataka mwende pale. Ninyi mnajua vile inaendaga. Nataka mwende pale. Musibe gai wake wake ode mwedete. Nani? Oh, Pastor Kesia. Kuja, kuja. Wacha yule anajua apewa nafasi. Nafasi. Na mama mko wapi? Hiyo inafurahisha wamama sana kuliko wazee. Wamama kuteni. Kwa hiyo maiki. Nataka kwenda kalibisha. Hallelujah.
kuangalia Moses aliachilia. Moses, nilikuambia usiachilie asiende na mwingine. Hata ukiiba wewe kamata. Na wimbo ukishika vizuri, mnaimba, mnaimba ile ya eh? Hata kama hamuelewi maneno. Sawa sawa. Haya. Weka wewe na sasa kuri mzuri. Yeah.
Yesu waketi kwa vikundi vyao pamoja na watu mbili hapo, wale wako katika upande wa vijana wakae hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata tutapokezana kitako cha sauti hiki na mpiri ya kwamba kuna mtu ambaye anataka kuota kitugani nakuwa na fadhilio kwa huyo mtu, na pia nilikuwa ninatokea wageni kutoka Makueni kifika kwa wakifika na Makueni kabla ya kutoka kwa matabao